Vitajwa magonjwa mpaka mafuriko. Eti tena kila mwanadamu ni mfano wako. Ulala na kuamka mzima, yote ni kwa uzima wako. Sasa vipi umeruhusu au ndo Sodoma na Gomora ungeta nuru aje na lile samana? Atoke nani ya baki nani? Inauma. Mwezi wa nne tariki 17 ijuma, usiku wa manane yaliyopita uvira yanaliza. Funga milango mazia wakubwa mpaka wadazima ni masikitiko maundo ya lengo maliko. Inauma, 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 inauma. Zetu walivyo teketea, inauma. Atoke nani ya baki nani? Inauma. Vilalo vyetu nyumba ndu siseme, inauma. Uvira zima ni masikitiko, inauma. Thank you.